Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza gradient kwenye background yako pasipo kutumia option ya gradient. Maana watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba jo, unawezaje kutengeneza pasipo kutumia FX ya gradient? Au pasipo kutumia gradient yenyewe. Unawezaje kufanya? Jinsi ya kufanya. Unachora shape yako ya kwanza, sawa? Unaipa rangi unayoitaka, sawa? Ukipa rangi ambayo unaitaka, chora shape yako ya pili duara, sawa? Chora shape yako ya pili ambayo ni duara, ukishaichora nayo ipatie rangi. Sasa gradient hapo ndo unaanza kuitengeneza. Yenyewe unaipa rangi kidogo ambayo ni light kidogo, alafu hii chini lazima iwe inaenda kwenye dark kidogo, ili zipishane kidogo. Alafu hii ya juu hii ambayo ndio shape, unakuja kwenye properties. Kama uioni properties, unaenda kwenye menu bar pale, kuna window, una click properties, itakuja itatokea, utaiona iko namna hii. Ikishatokea namna hiyo, kwenye properties hapa kuna vitufe viwili hapa juu. Achana na hii live shape ya kwanza, kwa hii mask ina kialama kama cha mask, na ukitaka kujua ina kialama kama cha mask, angalia pale kwenye layer zako. Ukiangalia kwenye layer zako utakutana na alama ya mask pale chini kabisa. Kwa hiyo ukija kwenye properties huku, ukiwa umeselect umbo lako la juu, nenda kwenye properties, nenda kwenye live shape, alafu chagua hii yenye mask. Kichagua yenye maski, utakuta kuna density na chini kuna feather. Nenda kwenye feather hapa chini. Kwenye feather, anza kuiruhusu taratibu. Iruhusu taratibu. Usiruhusu kwa haraka. Ruhusu taratibu. Utakuwa unaona impact inatokea. Impact inatokea. Impact inatokea. Kwa hiyo, hiyo inakuwa gradient yako. Inakuwa namna hiyo. Kwa ukitaka ionekane zaidi, hii ya chini unaifanya inakuwa dark zaidi. Umeona? Alafu, umeona? Hii unafanya inakuwa light kidogo. Umeona? Kwa hiyo hii inasaidia nini? Kwa nini tutumie shape? Wakati mwingine unataka kubadili rangi, unaweza ukabadili tu rangi hapa. Ukabadili rangi tu ya shape. Lakini kile ulichofanya kinakuwa kimebaki vile vile. Umeona? Kile ulichofanya kinakuwa kimebaki vile vile. Namna hiyo. Inakuwa imekaa hivyo. Inakuwa ni rahisi sana. Lakini pia njia hii si tu paka labda kwenye kutengeneza gradient na nini. Lakini ukiangalia pia kuna utengenezaji kwa mfano. Kwa mfano hii ndio picha yangu, si ndivyo? Nataka kutengeneza brush yangu safi kabisa. Naweza nitumie brush, sawa, kupaka paka. Nachora tu shape yangu, then naenda kwenye mask pale, napunguza feather. Nikipunguza feather, muna impact, unaona inatokea. Ni baada mimi kuanza kufuta-futa na brush, futa-futa na brush. Natumia tu shape, then naipunguzia feather. Naweza nikabadilisha rangi kama nikitaka, muona. Kwa inakuwa ni rahisi, yani inakuwa ni njia rahisi sana wewe kuweza kufanya vitu vingi. Na ukijua namna ya kufanya hivi, inakuwa ni rahisi kwako wewe kuweza kufanya vitu vingi sana. Karibu sana, endelea kujifunza kutoka Joe Brandy.